Lakini kama uko hapa na unaona hawa mabati yao nyumba yao iko chini, wewe utarudi kwa nyumba yao yako vizuri, lakini hatutaki mkutano iendelee, si poa. Wacheni tu tuendelee na hii mkutano poa. Tuachane na tutoe siasa kwa hii mkutano. Tusaidie, sio? Hawani watu wanapenda tumbo zao. Hawajipendi. Wapendi wengine tunawajua. Sawa. Wananchi wangu, poleni sana. Bila nimeanza kusema ya kwamba asubuhi tumekuwa na nyinyi na nikaona ya kwamba kweli hakika moto imefanya nini? Ilizambaa sana. Mimi nilipigiwa simu na Owish saa 11 ikielekea. Ya kwamba watu wa maji hawajafika hapa hivi. Nikawapigia simu akaniakikia kwamba within 20 minutes walikuwa wamefika. Na kia after 20 minutes walikuwa wamefika. Kwa hivyo kulikuwa na delay, lakini walifanya nini? Walikuja, si ndio? Jambo la pili, nataka tushirikiane. Mheshimiwa amesema ya kwamba hii ni wakati wa majonzi. Hii ni wakati wa kufarijiana. Hii ni wakati wa kusaidiana. Ninataka kuomba ya kwamba mwenye ako ajadhiriwa na anaweza saidia mwenye ameadhiriwa afanye nini? Amsaidie. Babu, Magoba, nani? Sisi wote tukuje pamoja sasa hivi. Sio kesho. Ni sasa wapi? Sasa hivi. Tufanye nini? Tuende ya kwamba mtu asiende afanye nini akalala njaa. Nikomba ile breakfast nimeandulia asubuhi simeisha. Tumefika na lunch hapa hiyo, si ndio? Lunch tunataka tukule lunch. Watoto wetu mimi nazo nikashinda njaa. Lakini kuna mtoto mdogo atashinda njaa kweli? Tuko na supper hapa hiyo, si ndio? Jioni kuna mtu anataka alale. Kwa hiyo mimi ninaomba katika ile mtu mwenye kuna njia yoyote ya kuweza kutusaidia hapa sasa hivi. Jumbunge yote amekuja hapa. Na ametuletea ile ameweza kutuletea. Magoba pia amewaletea ile ameweza kuwaletea. Mwingine pia afanye nini? Aweze kuwaletea ndio tuweze kujione kifika mama asiende kulala nje. Jamani, sio ni sawa? Hiyo inawezekana. So mimi kidogo nimeenda nikatafuta blanketi kidogo, nimekuja nayo hapa hivi. Nitawapatia sasa hivi. Najua mbunge amekuja na atawapatia kitu kidogo. Kwa ile kitu atakao amepatia kidogo, mimi nitamuongezea kidogo. Jambo la tatu, nimesha organize na county. County ina organize, inawaletea ile kitu tawaletea. But nimesha organize na wao, wana organize the other side, watawaletea. Hatutaki to promise kitu ya county hapa. County walikumeza sana pale kwa hall.